ndio aje wanja kutoka Queen of East Academy Karatina. Nina shairi litwalo poleni makinikeni. Pole sana kwa familia, jamaa na marafiki wa marehemu kwa kumpoteza shujaa wa familia. Ni kweli Nderitu Gachagua alikuwa shujaa kweli kweli wa familia, wa Nyeri na wa Kenya wote kwa jumla. Hongera sana Nderitu Gachagua kwa bidii zako za mchwa. Mayatima watakukumbuka, wasiojiweza watakukumbuka. Masomo kwao ni bure. Maendeleo tumeyashuhudia, barabara zimeimarika, hospitali, masomo, ukulima, usalama, yote yameimarika. Ndio maana twasema ulikuwa umetosha mboga. Waliosema Gachagua must go, hakuenda wakati niliyotaka, alienda wakati Mungu alisema kuja upumzike. Angekuwa na uwezo angewajibu. Gavana wetu Bwana Madai, kiti ya ugavana ni moto. Fanya kazi kwa bidii bila kuogopa. Kazi ya Gachagua iendelee. Shukrani nyingi kwako rais wetu Bwana Uhuru Kenyatta, kutoka kwa familia na wananchi wa Nyeri kwa kuwa pamoja nasi wakati huu mgumu wa machozi. Kwa kuombea Mwenyezi Mungu maisha marefu yenye fanaka. Ningekuwa na uwezo ningekupigia debe. Kwa huzuni na machozi kwa kuaga kwa amani, Mungu kailaze roho yako mahali pema peponi. Ningekuwa na uwezo ungeishi milele. Nimemaliza. Thank you very much, Your Excellency, for acknowledging that girl. Would you like to come here? Asante sana mzee Mwai Kibaki kwa acknowledge hiyo msichana. The last wish of the governor, alitaka wimbo wa kuchangamsha watu na wakupatia watu ya Nyeri confidence that the future is bright, you'll be blessed. Akaniambia nitafute